ambao wanasema tutatembea safari hii. Ndeni hapa. Ndeni hapa. Tunataka nyinyi nyote muwe Jubilee. Na kuwa Jubilee, sisi sio watu ya kuja kuambia watu wa Wajir mtachagua nani. Muko na ile timu yetu na ni ya Jubilee ile main. Sindio? Muko na pia na ile PDR, chama ambaye naunga serikali mkono, simu pia hiyo. Nyinyi ndio mtachagua wale ambao mnataka, sisi tutafanya kazi na wale watachaguliwa na wananchi wa Wajir. Haja yetu tafadhali mchague watu ambao wako ndani ya serikali. Safari hii ODM muifungie milango yao waende nyumbani. Tumekubaliana hivyo? Tumekubaliana hivyo? Jubilee na PDR zote ni zetu. Ule mtachagua, nyinyi watu wa Wajir ndio mnajua. Sawa sawa? Nionesheni kwa mikono wale ambao wanasema wanakubaliana na mimi. Wenzetu, tumesikia shida yenu pia ya stima. Na nataka niwahakikishie ya kwamba generator mpya italetwa hapa Wajir ndio tusuluhishe hiyo shida ya power cuts katika mji huu, na ndio watu waweze kuwa na stima ya kufanya biashara zao. Na pia tukiingia sasa term ya pili, ambapo sisi tunawaomba watu wa Wajir tutembee pamoja, tutahakikisha ya kwamba town ya Wajir na Wajir County itakuwa imeunganishwa katika national grid, na ndio shida ya stima pia iwe ni mambo ya zamani.